Maandiko yanasema vita vyetu sio juu ya nyama na damu, bali ni majeshi ya majini na uchawi. Kwa maana katika mambo ya tabia na mwenendo majini yamekamata. Huwezi kupata fedha mpaka mashetani amesema ndio. Huwezi kupata fedha mpaka Mungu amesema ndio. Walokole Biblia wajui. Duniani kuna majani wawili tu. Upate cheo mpaka umemwabudu shetani. Wacha utajiri huo unasema hela zile ambazo wewe huna. Na upati mali mpaka Mungu amesema ndio. Hawa wakisema ndio, ndio uende ukafanye kazi. Sasa ukiyashika majini, mapepo, ukiyashika majini na mapepo na mambo ya ulimwengu, ukiyashika utamiliki. Yakawa chini yako. Wacha Mungu ajisema ndio. Mungu acha naye. Hawa jamaa kwanza kama mimi wananiogopa sana, mapepo, majini, mashetani. Naweza nikaita hata hapa yakaje. Naweza nikayaita hapa hapa yakaja wewe. Tena anza asije kwa yakaja yenyewe, mkasikia kule viti vinaanza vinatembea tembea wenyewe. Hapa hapa. Sasa wa jamaa ukiwakamata hawa. Alafu wewe mimi nikiwa naabudu pamoja, ndio naabudu pamoja. Kile kichango anasema katika kitabu cha Kutoka. Musa, weka mikono juu yao na wao watapokea sehemu ya roho yako. Kwa hiyo mimi ninapokuwa nimeenda kumtafuta Mungu kule milimani, Mungu nikamtafuta usiku kwa manani, kuna kivuli cha Baba Rift Team kinanijiria. Ninapokuwekea mikono hivi, unapokea sehemu ya kile kivuli. Mwaka wa kwanza wa nne unaanza kujitema mwenyewe. Kwa hiyo hapa, mheshimiwa, hapa wewe hapa, anasema shetani ni miguu chini kichwa juu, hana namna. Tumekata mtama, tumefunika 2024. Utashika hela ambayo kama hujawahi kushika. Hati ambazo kupanga kwenda, utaenda nchi ambazo kutegemea. Hujategemea kwenda Havana Cuba, utashangaa nchi kama Cuba Havana unaitwa. Wewe umepanga kwenda pale Botswana, Namibia, utashangaa. Lebanon, utashangaa. Imekuwaje mimi na Lebanon? Utashangaa. Umesikia Mr. Rajabu? Wewe si kijana wangu, uko miaka mingapi hapa? Sasa ninaacha kudanganya. Wewe tayari umeshakuwa mateka mzee wako. Nikudanganya nini? Wewe unadanganya watu, wewe mateka. Ndio kazi ya mitume, na mitume na wadanganya mimi mateka. Sasa wewe unadanganya nini? Mitume wote wao hawazungumzii watu ambao mnawafahamu. Maana kama hajatokea ni aibu. Alimtabiria. Watabiria wageni. Na mimi sikutabirii. Mimi nakutamkia. Mimi nasema ninachokiona kwako. Kwamba wewe, mheshimiwa, wewe labda kama Mungu hajaniita. Hii kauli kama Mungu hajai kuniita, waulize pale askari wa Kibango atakwambia. Ni kauli nzito. Labda kama hujaniita. Kuna mtu alijigonga. Umesikia hadi sio? Kwenye gari yangu akapumuka ubongo, kutoka ubongo. Mpambavu akamba, askari akamwambia kwa kibongo, mzee wako umeua, huyo haponi. Katoka ubongo. Ile nini nyeupe imetoka huko. Wakampakia kaka Muhimbili, jando kwa mako. Nikamwambia askari wa Kibango, kama Mungu ameniita, huyu kijana hafi. Alikaa ICU miezi 7. Hapa bado miezi 7 mpaka leo yule mdogo ni mzima. Lakini kwa sababu alifanya makosa mwenyewe, akili ziko sawa vizuri. Ilikuwa ajali mbaya. Kwa kidogo akunua akili yake, kama ni mwana siku nyingi kama miaka iliyopita. Kwa hiyo nikikwambia Rajabu, ama kama Mungu hajaniita utafilisika. Kama Mungu hajaniita utaendelea kuinuliwa. Kuinuliwa. Sasa hivi una nyumba ngapi sasa hivi? Una nyumba 16. Basi sasa utajenga mpaka ya 18, mpaka ya 50, mpaka ya 60. Na Mungu wa ajabu atafungua connections zingine. Utasikia kuna nyumba inauzwa Jerumani. Usiseme shilingi ngapi, sema ndanunua. Utasikia kuna nyumba inauzwa Afrika Kusini, Johannesburg. Usiulize bei, waambie ninakuja. Katika jina la Yesu aliye hai. Naitwa Terminator Anton Lusekelo.
super giant, transformer, caterpillar, SMG. Ho ho ho. Thank you.
sema haitakuwa kawaida. Kwa sauti kubwa, haitakuwa kama kawaida. Sintakuwa kama wao, na wao hawatakuwa kama mimi. Kwa upako huu, kwa sifa hizi, haitakuwa kama kawaida. Ninaamini. Mzee wa upako sio mtoto. Huyu sio mwanamuziki huyu. Anaimba kwa dhati. Kuna vitu anaona huyu. Haitakuwa kama kawaida. Hautakuwa kama wao. Narudia tena, hautakuwa kama wao.